Tchau. Sava ranira maua kalinga kaya ngaye teo maua nangai hanga na bo na miloko lanzo tonanga pama wapinzo tongo ya bituma ebebe vele wapinzo tongo ya bituma enarachol sebesh ya wapinzo tongo ya bituma ebebe vele wapinzo tongo ya bituma enarachol sebesh ya. Amazing, thank you so much. And I thank you so much for your support. You know how much it costs to record? So much. A minimum of 10,000, isn't it? Yeah. So a minimum of 10,000. It depends how many minutes, though. It depends. So we are giving it for young people. They'll never forget. This is their project. KSC, hapa. Yeah. Kwanza tume. But this is beautiful. Hapa. Akiwa na talent ya kuimba atalipishwa kama 15 to 20,000 ndio aweze kurekodi wimbo wake. Na wewe mama, unajua mtoto wako ako na talent, anaimba mpaka kwa familia mnajua, lakini hiyo pesa hamna. Kwa hiyo mheshimiwa amesema kama mtoto wako ako na talent na kama nyinyi vijana mko na talent na mmeshindwa kurekodi, amwaletea free recording studio hapa. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kaa kando tukiona mheshimiwa amejikakamua vile mheshimiwa wewe umefanya. Kwa hivyo Alia, kulikuwa ofisa wangu hapa ule anasimamia youth fund, nafikiri amesha commit kununua equipment zingine kusaidia mheshimiwa worth 2 million ambayo tumepitisha. Pia amesema atachukua vijana 400 mheshimiwa, 400 young people ambao tutawatrain kama serikali, ndio skills ile inatakikana wawe nayo. Hiyo tena itakuwa pesa ya serikali, lakini mimi huwa nasema hivi, pesa ya serikali na pesa ya kaunti yote ni pesa ya mwananchi, ni kweli? Kwa hivyo inafaa kama unapata, kama county government inakufikia, hata national government iwafikie. Tumalizie hapo, wananchi wa Jomvu na wapenda, mheshimiwa wenyu ni mheshimiwa Sisi watu tumekonda, tumesahulika. Nataka kusema waheshimiwa, sisi watu tumekonda, serikali imetusahau. Hata nikikuja hapa upepo imenibeba, si ndio? Nataka kusema asante sana. Alafu I have instructed all of my primary school, secondary schools, hakuna kununua nguo nje ya constituency. Hawa ndio ambao watafanya kazi. Hakuna. Namwamini daktari sana amponye. Chini ili nivuke boda,
wananigeukia. Yogo sabuni Honorable Jaguar, niko kwenye BT Records, usitoke. Asanti sana Honorable Buddy, tuko pamoja kusupport vijana, tuko pamoja, keep it locked. Anafanya ubaya, ishike baba kuliko mtoto yako. Isilani kwa mugeni, isilani kwa mugeni. Usinifungie roho yangu mama. Oh, tucheze, tucheze. Tucheze, tucheze, ha? Even I can do it. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds.